kama jua la asubuhi linavyochomoza, likisindikizwa na sauti nzuri za ndege, miale iliyojaa vitamini viletavyo afya. Ndivyo umekuja maishani mwangu. Yesu awe kiongozi wetu jana na usiku, siku zote hata milele. Unaje sherehe yako? Eleza umejio unasikiaje? Namshukuru Mungu. Ndio. Najisikia vizuri. Ameniwezesha kiasi kidogo. Unawashaurije vijana ambao bado waendelee kumwomba Mungu? Pia wajitume katika juhudi zote kwa ajili ya kumtafuta Mungu atawapa kila anachotaka. Asante. Bwana harusi unasemaje? Unawashauri vijana ambao bado wako nyuma yako? Ninawashauri kwamba wamtafute Mungu kwa bidii, kwa sababu mke mwema mtu anapewa na Mungu. Ndio. Lakini tena apataye mke anakuwa amepatia kibali kwa Mungu. Kwa hiyo ni jukumu lao kumomba Mungu ili waweze kupatia mke mwema. Asante sana. Tunashukuru sana kwa ushirikiano. Hongera sana. Sherehe ya mwanangu kwa kweli nzuri sana. Tunawajua. Imenifurahisha ndani ya moyo wangu. Ndio. Imenipa kivutio katika familia yangu. Nashukuru. Nimeweza kuona mkono wa Bwana amenifunika kama mzazi. Ndio. Ndio. Tumefurahi sana. Okay. Ndio maana tunakuja hata hapa. Beach tuweze kufurahi. Sawa. Tuweze kuona hatima yake, sherehe yake kama wazazi wake. Yaani hasa tuna furaha kubwa ambayo hata ukiangalia ndani ya moyo wangu, yaani nitabasamu nimemweleka. Kanisa wewe unaongoza kanisa, unashauri vijana. Mara nyingi vijana wanakurupuka. Tumeona Janeth Milinga ametutia moyo, ametuonesha mfano. Wewe unashaurije vijana wengine ambao hawajengea kwenye ndoa na wale kushangia kwenye ndoa? Najua wengi wanaokupuka ni wale ambao hawamtegemei Mungu. Ukimtegemea Mungu, Biblia inasema kwamba Mungu atakupa majibu kwa wakati wake. Sasa wanapoona pengine kile wanachokitarajia kimechelewa, wanahisi Mungu amechelewa, lakini Mungu hawahi wala hachelewi, anafanya kwa wakati wake. Kwa hiyo kijana yeyote anayepaswa kuingia kwenye ndoa hatakiwi kukuepuka, anatakiwa amombe Mungu, asubiri Mungu ampe majibu. Jua la asubuhi linavyochomoza, likisindikizwa na sauti nzuri za ndege, miale iliyojaa vitamini viletavyo afya. Ndivyo umekuja maishani mwangu.